Katika uwekezaji huu serikali imehakikisha kwamba maslahi yake yanaendelea kulindwa. Tunafanya mageuzi mbalimbali, tunahakikisha kwamba mikataba ile ambayo tumeingia na wanahisa wenzetu inatija na kwamba inahakikisha kwamba tunapata tija ya uwekezaji ambao tumeuweka. Je, hadi kufikia sasa hivi tumepata nini? Uwekezaji wa serikali katika taasisi hizi umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Miaka mitano iliyopita, mwaka 2020, uwekezaji wa serikali katika kampuni hizi za hisa chache ulikuwa bilioni 824. Lakini hadi kufikia tarehe 30 Juni 2025, uwekezaji wetu pale umefikia shilingi trilioni 1.9 ya Kitanzania. Hii ni ongezeko la asilimia zaidi ya 150, kuonesha imani ambayo sisi tunayo katika uwekezaji huu, kuonesha adhima kubwa ya serikali kufanya kazi pamoja na private sector, kuonesha kwamba tunahitajiana. Sekta binafsi inahitaji sekta ya umma na sekta ya umma inahitaji sekta binafsi katika kuendelea kusukuma jukumu letu. Lakini pia tukiangalia mapato ghafi, kwa sababu kuwekeza mahali ni kitu kimoja, lakini je, mapato yanayopatikana katika taasisi zile ni nini? Kwa miaka mitano hii iliyopita, katika kampuni ambazo tuna hisa chache, mapato ghafi yameongezeka kutoka trilioni 6.1 za Kitanzania hadi kufikia shilingi trilioni 10.4 za Kitanzania. Kama tunavyoona, huu pia by any standard ni utendaji mzuri, na kwa hiyo serikali inajivunia. Lakini sasa mwekezaji akiweka kitu mahali anategemea gawio. Je, sisi kama serikali kwenye uwekezaji wa kampuni hizi tumepata nini? Tunapata gawio kiasi gani? Hizi ni kampuni zinazofanya biashara, ni kampuni ambazo tumewekeza trilioni 1.9 kama nilivyosema. Je, tunapata nini? Kwa hiyo gawio nalo limeendelea kuongezeka, limeendelea kuimarika, ambao kwa miaka mitano iliyopita tulikuwa tunapata gawio la bilioni 58 za Kitanzania. Nazungumzia mwaka 2021, bilioni 58 za Kitanzania. Lakini kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2025 tumepata gawio la bilioni 266 za Kitanzania. Hili ni ongezeko la asilimia 357 takriban. Sasa kwa ndani ya miaka mitano, kwa uwekezaji ambao nimeutaja, tunaona kabisa kwamba tunapata gawio ambalo ni zuri, na gawio ambalo tunalitumia katika maendeleo, miradi yetu ya maendeleo. Tunaona barabara zinajengwa, tunaona vituo vya huduma zinafunguliwa, tunaona mambo mbalimbali yanafanyika katika nchi yetu. Zile mapato ya kodi tu haiwezi kutusaidia, lakini tukiungana na mapato tunayopata katika maeneo ambayo tumewekeza, tunaona kwamba nchi yetu inaweza kwenda pale tunapotaka kupafikia. Kikao kazi hiki baina yetu sisi na hizi taasisi ambazo tuna hisa chache, kwa mwaka huu tunategemea kupata wahudhuriaji zaidi ya 150 hadi 200. Kauli mbiu yetu sisi ya mwaka huu ni nini? Ni kutoka ufuatiliaji wa kawaida na usimamizi wa kawaida kwenda katika uongozi ubunifu unaoangalia mbele. Na ni kwa nini tumeenda katika kauli mbiu huu ya kutoka katika usimamizi wa kawaida? Ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa duniani yanayotokea. Mabadiliko makubwa ya kiuchumi, mabadiliko makubwa ya kiteknolojia, ambapo mataifa mbalimbali yanaenda kwa kasi sana kulinda mali zake, kulinda rasilimali zake, kulinda mipaka yake kwa wivu mkubwa. Na sisi kama nchi Tanzania tunawiwa kuhakikisha kwamba na sisi tunaenda kwa kasi hii, kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zetu, tunalinda mipaka yetu, na tunalinda kile ambacho tumepewa. Kwa hiyo ni vyema tukakaa, tukajadiliana na kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaenda mbele. Lakini sababu nyingine pia ya kwenda na kauli mbiu hii ni kwa ajili, ikiwa ni maandalizi ya utekelezaji wa dira yetu ya 2050 ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia mwezi Juni mwaka 2025, ambayo ina malengo mazuri na makubwa ya nchi yetu. Lengo moja hapo ni kuhakikisha kwamba, na la msingi, tunafikia uchumi wa dola trilioni 1 kufikia mwaka 2050 kutoka sasa, ambapo sasa hivi uchumi wetu ni dola bilioni 85. Tunaona lengo hili ni kubwa na tunalihitaji. Sasa ili tuweze kulifikia, tunahitaji kufanya kazi kwa njia tofauti. Tunahitaji usimamizi ambao sio wa kimazoea, na ndio maana kauli mbiu hii tunaenda nayo ili iende kuakisi kile tunachokifanya. Lengo jingine ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha sasa ile usimamizi wa taasisi zetu na utawala bora, na kukuza uchumi kwa kutumia sekta hii ambayo sisi tumewekeza kwa hisa chache.